Hello guys, habari zenu guys, niko tu hapa nyumbani hapa guys. Niko tu sambamba fresh barida guys, I don't have anything to do, but life goes on. So guys, kumenyesha watu wangu wa Kenya, watu wangu wa Gav, hamujambo ya baby girl, ako tu hapa kwa fresh barida. So guys, watu wangu wa Gav, mikuwa nataka kuambia kitu guys, you understand? Iko hivi. Actually hii mwaka watu wana apply hizi mambo za nini? Za green card lottery vitu kama hivyo. Najua uko Gulf hauna passport. Na kama uko Gulf, maybe unaenda Gulf baby girl, jaribu kufanya nini? Kuchukua hiyo passport yako upige picha. Yani ukuwe na picha, yani umepiga ile cover ya ndani penye kuna kunga na uso yako, upige tu picha ikae kwa simu yako. Alafu tuna ufungue hiyo karatasi na kuanga pale katikati ile nyenaka kama ID ile karatasi hadi hiyo pia baby girl upige tu picha vizuri ukaenea kwa simu yako baby girl, because baby girl hii mwaka lazima tufanye ni to apply my green card baby girl. Iko hivi, in case uko na laptop ama tablet ama iPad ama pia simu yako, but the problem na simu, ukijaribu kujazanga zile information kana simu yako kwa sababu kasimu ni kadogo, you understand, but zingine kanaweza tu pole pole. Sasa bigali iko hivi. Hiyo siku ikifika tarehe 6 mwezi wa 10 hii mwaka 2023. Nitawashare na nyinyi watu wangu the link, ama nitawaambia, ama unaweza kuja inbox unaambia mimi nataka kuapply na sijui ni website gani watu wanaenda baby girl. I'll be here baby girl to help you. Nitakuonyesha ni website gani yenye mtu anaenda, ni legit, wewe mwenyewe ujazange tu wewe mwenyewe polepole kwa nyumba kama uko kwa Waiguru ama uko huku Kenya. Hala baby girl iko hivi. Wewe mwenye una apply, ni wewe mwenye ndo the head, yani wewe ndo mwenye una apply, the applicant, lazima ukuwe na passport. You understand? But mtu mwenye una add hapo, the more utakuwa unajaza zile information, na mtu mwenye una add kama mbaba ama watoto, sio lazima wakuwe na passport. But wewe mwenye una apply, yani wewe ndio the head, kwa hiyo karatasi una apply, lazima ukuwe na nini na passport. But wewe mwenye una wa add hapo ndani, kama wewe ni married ama kama wewe kuna watoto, sio lazima wakuwe na passport. But kama wako na passport, kuna hona option pale ya kuweka namba za passport zao. Sasa useme eti mtoto wangu hana passport, nataka kumuadd pale, haina shida hata kama hana passport baby girl. Na in case baby girl unataka mimi nifanye nikusaidie kuadd, you understand, nikusaidie maybe kufanya nini, kujaza baby girl, I'll be here. But hakuna kitu ya bure, siwezi kudanganya. Mimi bora unibaiye data, mimi niko Kenya sina wifi, you understand, unibaiye data. Mimi ukinibaiya data, nitakufanyia everything. Alafu nifanya nini? Nikusendie notification. Kuna kwanga na confirmation number. Kusha maza kujaza hizo kila kitu baby girl, kuna kwanga na confirmation number na kupea. Ndiyo siku enye watakuwa na wanatangaza winners baby girl, hiyo confirmation number ndio itafanya nini? Kuweka kwa website, kwa website, alafu wane kama uli win. So guys, nivu kama ujaelewa, I'm here to help. Let's take risk. Najua maybe kuna wengine maybe hawana passport, hapo sasa siwezi jua. But kama tu kutuna ile picha yako ya passport pale ndani, kwa kuna kuwa na information lazima ujaze from passport. You understand? Kuna kuwa na information wanaulizanga from up passport. Na kama tunajua namba yako ya passport pia, haina shida, ama hiyo serial number, haina shida baby girl. Ni hayo tu baby girl, tujipange, tukue ready, you know, at least ukikuwa Gulf alafu uapply za mambo za green card, itakupea nguvu na fanya kazi. Maybe uko Gulf alafu unaenda unaangalia kwa website siku zenye wana introduce winners na umewin. Hapo utakuwa na nguvu na sema tu, ah, wacha niongeze hizi 6 months huko Gulf, hii pesa ya juu ndio itanisaidia maybe if I want to go there baby girl. You know, usijisonye tu wewe ni mtoto mdogo na sema unaogopa baby girl. Usiogope ukikuwa na sector. Mimi siogopangi baby girl vile mnanionanga hivi. Aina nimekuwa busy na artist huku Bungoma baby girl, but sijawasahau. But nilikuwa nataka tu niwaambie kitu kama hii, tarehe 6 mwezi wa 10 hii mwaka. Mimi na hiyo kitu inafunguanga ku apply inafunguanga saa 6 ya usiku. So baby girl nitakuwa na wakumbusha kila sana, watumia links, ukikuja inbox pia naambia milini hivi na hivi, pia mimi nataka kuapply. Usijisumbue, unazaenda kwa mtu pia akusaidie, it's okay, ama pia wewe mwenyewe unaweza jifanyia, it's okay, kama unaelewa kujibu polepole. Alafu baby girl, kitu ya pili, make sure uko na nini, na picha umepiga half. Kama simu yako ni mzuri na iset tu mahali baby girl, unapiga tu kapicha kako ka half ile passport picha, you understand, hiyo pia inafaa ikuwe muhimu. Ama utafute mtu akupige tu kapicha ka half, but ukue make sure background ni white. Ama uende kama wewe huko Gulf, uko Kenya, I don't know kama uko Gulf wewe ni Kemboi, unaenda tu kwa photo shoot, unasema mimi nataka kupiga passport picha ya kunini ya kujaza kwa green card, atakupiga tu ka passport picha kazuri.
na ukiadi pale kwa green card yenye itaji automatically crop. Hapo mnanielewa guys. So guys ni hayo tu kwa sasa. As for me pia mimi nishawahi jaribu ku apply nikikuwa Gulf guys. And one end of a story. But meanwhile ni hayo nataka tukufanya nini? Kuwakumbusha kwa sasa. So guys, bye. Kama haujaelewa feel free to comment down. Ukienda kwa inbox, my god niko na inbox mingi, ukienda kwa inbox sitapata. But ukienda kwa WhatsApp yangu ni nakuanga little bit better. But kwa nini? Kwa inbox ya TikTok, inbox ya nini ya Facebook inakuanga mingi. Wahindi wamejaa, Waarabu, mnajua tu mimi ni habibi. Sasa baby guy ni wengi tamunipa. Lakini WhatsApp ukini text inakuanga tu one touch. Mimi napata message yako. Na mimi napenda kumia ni kutumanga audio than kutext. Kama umeelewa, well and good. Kama haujaelewa, namba yangu nitaekelea tu pale chini. Uni text WhatsApp. So guys, bye bye. Na twin twende majuu. Yani ni kesho.